Quédate con lo faña nini huku. Ulisa. Goja, kijana, nilikwambia mimi si kiateka, mimi ni managing director. Si wewe ni kiateka huku. Alafu nikuulize. Pale ni tu unachukua unaweka hua. Si ndio? Bobe ndio hii umejaza. Hata mimi wacha kwanza nichukue. Lakini kiateka ujue, ukikunywa hiyo pombe ujue unapunguza rent. Nikuulize. Hapa umekaa ni kwa? Lakini naona sasa kiateka, ushajipea pombe yangu na sasa umekuja kuniitisha rent. Ndio. Ama umekujia nini? Chunyupa umelipa. Sasa kiateka. Wacha. Wewe. Lakini kiateka wacha, wacha za ovyo, wacha za ovyo. Hapa za the one. Kiateka. Wewe wachana na mayeni. Wewe wachana na mayeni. Unataka aje kiateka? Mimi nataka rent. Hakuna kitu kingine. Sasa si uko cha rent. Nataka rent. Umepitisha siku unafaa kulipa date 3. Sasa wewe ndiye huyu date 29 bado hujalipa. Ni msiga tu. Siwache mwezi ishe nikulipe pamoja kiateka. Utafanya hivi. Utaishi kwa hiyo chupa yako. Hiyo ya msiga. Hiyo mwezi ni kiisha utoka. Sasa kiateka naeza kaje ndani ya chupa wewe. Hiyo si shida yangu. We kiateka sasa. Oye. Si shida yangu. Lakini si vibaya. Naeza beba. Ni kama mumemaliza hadi Chrome. Si mungebakisha tu. Lakini Chrome si mzuri ina. Wacha ni bebe Guinness. Nyinyi edeleeni kuishi. Kana kitu. Sasa kiateka sasa hiyo unabeba ya nini kiateka? Sasa kiateka sasa sitaki wacha mutarara kwa hiyo chupa. Mimi nakuja kufuga. Leta niweke kabla wende nayo. Fanya aje. Leta wacha niweke kidogo kiateka kabla wende. Weka ni wewe. Sasa kiateka. Ai nakuja kufuga hiyo nyumba. Na mabeba pombe. Nimebeba pombe yangu kiateka unataka kukwenda kuja na kufuru. Maji huko hivi. Kiateka ni nini sasa?